ni kama maandamano ya Nakuru leo imekuwa ngumu. Ni kama maandamano ya Nakuru imekuwa ngumu leo. Hii Kamukunji si inafaa kuwa imejaa watu. Lakini polisi wenyewe ndo wako. We angalia huyu azi ni polisi wa Merara huku. Polisi wenyewe ndo wa Merara huku na gari zao. Gate ni tight, hakuna kuingia. Ni polisi wa Merara huku, si umeona? Aya, side nyingine unaona ni mbuzi tu. Nao ni wasee wa media. Wamekamu. Wasee wa media wamekamu. Imekuwa ngumu wajapata watu. Usikini mbuzi zinakaribisha bro. Saidi nyingine ukicheki ni mavijana hao wanakula zido tu. Wanakula zido. Kamukunji ya Nakuru imekuwa ngumu. Kamukunji, mbona Kamukunji ya Nakuru haina watu? Ni kwa sababu hii watu ya Azimio ya Nakuru, Azimio hakuna hapa Nakuru. Unaona maandamano kai itafanyika Nakuru? Sioni, labda wafanye kwa hoteli. Lakini ukiangalia hapa Kamukunji grounds. Yeah. Hapa unaona tu vijana wanacheza ball hapa hivi. Alafu hata viongozi wa Azimio washiki simu, sijui walienda wapi. Hii si ni kuangusha baba. it's just a normal day. Nisiku ingine tu. Si? Yeah, hii Kamukunji inafaa kwa imejaa watu. Kulingana na wewe. Wale wa mjengo Mr. Nuts. Kulingana na wewe Mr. Nuts. Wewe unaona aje? Hii Kamukunji unaona aje? Tunakuuliza sasa. So in short Kamukunji ya Nakuru iko hivyo. Kuna maandamano, kuna mkutano. Polisi wenyewe tu ndo wamekaa huko. So tuseme in short Nakuru maandamano imekuwa ngumu. Nakuru maandamano ni ngumu.